kameme kayo kabo igi na kameme tv mufegi waro urele haya the mount kenya tour mugithi waguthigithia mount kenya shutting down nyeri county kuanzia tarehe 28 february hadi jumamosi tarehe 2 machi Siku ya kwanza, Karatina Town, Mavaithi, Ichamara, Mukurweine, Gakedo, Vaya Town, Wamagana, Giakaja, Nyeri Town. Siku ya pili, Moiga, Chaka, Narumoro, Nanyukie. Siku ya tatu, Open Day, Karatina Railway Ground, Kisha Jioni, Mugithi Night, Club Dreams, Nyeri Town. Burudani, itapromoshwa na Peter Kegia, Samido, Gachathiwadhu, Shiroa GP, Martin Janet, Zangalewa Troop. The Mount Kenya Tour, Mugithi, Wagu Vigithi ya Mount Kenya. Kosa, Uchekwe. Kayo Kamoiga.